19 Desemba mwaka 2021 RUWASA iliingia mikataba na kampuni ya Julio Contractors Limited ya Dar es Salaam kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa maji Rumasimba kwa mkataba namba imeandikwa hapo. Lengo la mradi huu ni kuwahudumia wananchi wapatao 2731 waweze kupata huduma ya maji kwenye umbali usiozidi mita 400 kutoka pale nyumbani anapoishi. Gharama za mradi huu ni shilingi za Kitanzania milioni 481,215,975 kupitia mfuko wa taifa wa maji. Kwa maana hiyo, huu mradi, ndugu wananchi, unaenda kujengwa na fedha za serikali, hakuna mfadhili. Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe na mimi kuweza kuja Korogwe kutumikia wananchi wa Korogwe wakiwemo akina mama na akina baba wa Komasimba. Mama Samia oye! Wana Komasimba, leo nadhani ndio mara ya kwanza mnaniona kama mkuu wenu wa wilaya. Nimekuja kwa mara ya kwanza, lakini narudi kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia, sijaja mikono mitupu. Mheshimiwa Rais ametuletea zaidi ya milioni 480 na karibia milioni 500 ili wananchi wa Komasimba waliokuwa wanapata taabu na wanawake wanapata taabu ya kupata maji waweze kupata maji. Mnamo tarehe 29 mwezi Desemba mwaka 2021, RUWASA kwa niaba ya serikali iliingia mkataba na kampuni inaitwa Beso Construction Company Limited wa Dar es Salaam kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa maji Makuyuni kwa mkataba namba imeandikwa hapo. Lengo la mradi huu ni kuhudumia wananchi wapatao 6,995 katika umbali usiozidi mita 400 kutoka kwenye makazi yao, wananchi wa Makuyuni, wananchi wa Madumu na wananchi wa Gombalango. Vijiji vyote hivyo vitatu ndio lengo la huu mradi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, gharama za mradi huu zimegawanyika katika awamu mbili. Mradi huu tulisaini mkataba wa shilingi milioni 603,554,235. Hakika ninachotaka niwaambie watu wa Makuyuni, mshukuruni sana Mungu na mumshukuru Mungu kwa dhati. Mkienda misikitini na makanisani, muombeeni mheshimiwa mkuu wa wilaya dua nyingi, muombeeni diwani wenu dua nyingi, muombeeni mbunge wenu dua nyingi, lakini muombeeni rais wa nchi dua za kutosha sana. Mimi niseme tu jambo moja, mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwamba ndugu zangu, leo mnaletewa maji, lakini lazima tukubaliane maji yanakwenda pamoja na swala la utunzaji wa mazingira. Katika halmashauri mimi ni mwenyekiti wa kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira. Tunaposema tunahitaji maji, hatuwezi kutaka maji lakini tunaharibu vyanzo vya maji, tunachoma moto ovyo. Jana kwenye kampeni kati, ninaahidi kwamba shida ya maji hapa itakuwa ni historia. Tukasema tuna mpango mkubwa, watu huwa kama bwana hata tiumbi. Uongo kweli? Sisi tukasema huyu mtoto anatudanganya huyu. Leo na furaha kwamba ile mipango na ndoto zetu kupitia nguvu kubwa na mapenzi makubwa ya serikali ya Mama Samia inapenda kutimia. Lakini nimesema sitakuja Makuyuni kujitambulisha mikono mitupu. Kwamba leo mnaniona kwa mara ya kwanza kwa ziara rasmi, lakini tumekuja kuweka historia ya kusaini na kumtambulisha mkandarasi kwenye site kwenda kutatua kero ya maji Makuyuni. Pongezi hizi ziende kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Nani kama mama? Hakuna. Ameleta fedha hizi na Korogwe tumeweza kupata fedha takriban bilioni 2,300,000,000 kwa ajili ya kutatua kero za maji. Toka jana nimekuwa na ziara pamoja na kamati ya ulinzi na usalama kuzungukia uzinduzi na kukabidhi kandarasi hivi baada ya hizi siku 14 alizosema
meneja wa maji, utakuwa na vurumai huko kwa ajili ya kuleta maji na kuleta maendeleo kwa wana. Jana tu tulienda Mbwashi, tumeenda Sekioga Magoma kule tumefanya jambo hili. Leo tumeenda kwa Masimba, lakini na Makuyuni mama hajawaacha.